Na polisi wamemkamata mtu mmoja anayedaiwa kuwa kiongozi wa genge la Kibokoni Panga Boys baada ya kupokea taarifa kuhusu alikokuwa jamaa huyo. Polisi walimkamata Abdul Kadir Mohamed alipokuwa akitazama mechi ya kandanda uwanjani mjini humo. Mshukiwa huyo alipatikana akiwa ameficha panga ndani ya nguo alizokuwa amevaa. Mnamo Oktoba tarehe 10 mwaka jana, Abdul Kadir alinaswa kwenye kanda ya CCTV akiwa na nduguye Hassan Nur wakiwashambulia wakazi wa mtaa wa Kibokoni ambapo mtu mmoja alipata majeraha ya panga.